Karibu sana katika channel ya Richstar. Katika video hii nitajibu request ya mwanafunzi wangu aliyeomba nifanye review ya mdundo wa nyimbo ya Yatapita iliyoimbwa na msanii Diamond Platnumz. So kuna vitu vingi sana vya kujifunza katika tutorial hii, lakini cha msingi na cha kuzingatia ni kwamba katika video hii tutatumia FL Studio na nitajaribu kukupitisha hatua kwa hatua vitu gani jinsi vilivyopigwa, japo vinaweza visifanane kwa kulia kwa sababu mimi na wewe hatufahamu producer aliyeproduce mdundo huu alitumia sample ama plugin gani, lakini nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuonyesha jinsi gani baadhi ya vitu vilivyopigwa kutokana na upeo wa sikio langu. Lakini pia swala hili vitu vyote vilivyotumika humu tunaomba Mungu visipate copyright strike kwa sababu kuna baadhi ya maeneo beats zinafanana sana. So ngoja tuone safari itakavyokuwa. So beat yetu ni hii. Ningependa kwanza kabisa tuweze kuchambua kipengele kwa kipengele jinsi ilivyopigwa. Na katika historia yangu ya kureview beats jinsi zilivyopigwa, hakuna beats ambayo ilikuwa rahisi sana kujaribu kuirecreate. Maybe kwa sababu mimi pia ni producer ambaye napenda sana kutengeneza midundo ya zuku. Ili kudhibitisha hilo, unaweza ukaangalia hii channel yangu hapa ambao huwa na upload beats tu za zuku pamoja na African beats kwa ujumla. So ukipata muda unaweza kupita hapo kwenda kuiangalia na kuenjoy kama unapenda muziki ya Kiafrika, nikimaanisha pia pamoja na zuku. So nimeongea sana. Tutaanza na kipengele cha kwanza kabisa ambacho naweza nikasema kwamba ni upande wa kicks and percussions. Sasa kwenye kicks and percussions zimeganyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni hili, lina sound hivi. Sawa, nadhani umeisikia. So tuangalie ile kundi la kwanza limemeta nini na nini. Cha kwanza kabisa ni kiki. 4 step zikiwa zinadondoka, inakuja na kitu kinaitwa rim shots ambapo inaenda hivi. Unaona? Baadaye nikaja nikaeka hii ni kama kionjo fulani hivi ambacho kina asili fulani ya Indian flavor ambapo kinaenda hivyo. Unaona? Sawa, kutoka hapo tukaja ikapigwa low conga. Ikapigwa na low conga pia pili. Afrika pigwa tena na conga hivyo. Unaona? Ikaja ikapigwa pia hi hats. Labda kama uisikii, ngoja niweke hi hats peke yake. Inaenda hivi. Unaona, unapanga hivi afu unashusha hizi velocity kidogo kutengeneza ile variation. Sawa. Kwa hiyo tukaja na tukaweka na dum. Unaona kama hivyo. Very simple. Uzuri pia vikorokoro hivi vyote ni mnavyo katika sample pack ya zuku. Kuna sample pack ambayo ni ya starter na kuna sample pack ambayo ni ya zuku peke yake ambayo nimeitengeneza ambayo ni hii inaitwa Richstar Zuku Kits. Ukibonyeza katika link chini hapo kuna jinsi ambavyo unaweza ukaenda ukanunua. So tuende kwenye grupu la pili la hizi percussions ambapo inaenda hivi. Manake tumeondoa kiki, kwa ni vyote vilivyobaki ni vile vile. Alafu nadhani kuna kundi la tatu ambalo linaenda hivi. Alafu kiki zinabakia katikati. Sawa. Hapo kwenye upande wa percussions na kiki unadhani ushanielewa, ushaona step jinsi zilivyopigwa. Tuende tena kwenye sehemu nyingine kwa sababu I think kila mtu yuko excited kuweza kusikia vyote hivi vikiunganishwa vinaleta ladha gani. Subiri kwanza, usitoke kwenye video, subiri utaisikia.
Tuende kwenye kipengele cha pili, ambacho kipengele hicho cha pili ni kwenye swala zima la chords ambazo zimeongoza huu mwimbo. Zimepigwa simple sana, ambapo ni washo kama hivyo. Kama hivyo tu. Katoka hapo ikapigwa bezi fulani hivi ambayo inaenda tu, inaanguka tu hivi. Simple kama hivyo. Tukaenda tukarudia tena chords, lakini katika vibe au mlio tofauti kama hivyo unaweza kaisikia. Katoka hapo tena nikapiga tena chords kama hivyo ambazo umezisikia. Twende kwenye chombo kingine ambacho nadhani ni bass, jinsi ilivyokuwa inateleza. Bass nazo zimegawanyika katika makundi matatu. Kuna kundi hili ambayo inaenda, umeona kama hivyo, kama hivyo, umeona. Bass nilotumia, nimetumia plugin hii hapa. Hii inaitwa ya amp guitar ambayo nadhani ni hii hapa, amp bass J. Sawa. Katoka hapo nikapiga tena bass hiyo hiyo tena, alafu mbele huku nikaweka variations fulani hivi kama hivyo, unaweza ukaisikia. Okay, tukatoka hapo bass hii ambayo imepiga kwenye chorus. Unaona? Hiyo ni bass iliyopiga kwenye chorus. Na kingine ambacho kimepigwa nadhani ni hizi tunaita nini, ni kama drums ama tunaweza tukaziita fill, ambao unaweza ukasikia. Unaona kama hivyo. Very simple. Ni kuzichanganya tu. Kuna nyingine, umeona. Umeona. Kama hivyo. Sawa. Kwa hiyo sasa kiufupi ni hivyo. Ndio maana nakwambia katika beats ambazo nimezipiga sikutumia muda mwingi ni hii katika kuireview na maanisha. So intro ilianza na gitaa. Sasa kwenye gitaa hapa ilikuwa very tricky kulisikiliza, kuweza kulifanya. So ikawa changamoto sana, na nikafikiria kwamba hili gitaa kwa kutumia plugin ni ngumu. So ikabidi ilipigwe gitaa live. Aliyepiga gitaa live kuna sehemu ambazo amepatia, kuna sehemu amekosea, lakini lengo kisha somehow tunapata kitu ambacho kinafanana na beats ama ya wimbo ambao tunaofuatilia, ambao intro yake ilikuwa inaenda hivi. Kama hivyo. So tukiweka kwa pamoja. Okay, kuna vitu sija kuonyesha. Kuna hii ni Nexus inaenda hivi. Koja hivi. Umeona? Na hizi zinaitwa, ukienda kwenye XP guitars kuna vidude vinaitwa mute. Hivyo. Sawa. Nimekusubirisha sana. Ngoja usikie kwanza. So, moment of silence. Naomba mkae kimya. Tunaenda sasa.
Anyway, nadhani umeisikia vya kutosha. Ngoja nikupitishe katika vitu ambavyo kuonyesha mwanzoni wakati na kuonyesha hii beats. Kuna sehemu nilipiga malimba ambao ni haya. Asante sana kwa kuangalia video hii. Asante sana kwa kuendelea kuwa miongoni mwa subscriber wangu. Lakini kama bado wewe huja subscribe, na kuomba ufanye kwa kubonyeza button ya kusubscribe ili tuendelee kuwa sambamba. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa yule ambaye amenipa hii idea ya kuweza kujaribu kureview vitu jinsi vilivyopigwa katika mdundo huu. Enjoy na tukutane tena wakati mwingine.